Naam, hujambo na karibu. Jina langu ni Busara Naaman na mwenzangu anayekupa taarifa hizi kwa lugha ya ishara ni Joyce Wairimo. Naam, moja kwa moja tuanze na taarifa inayohusiana na hali ya COVID-19 humu nchini, na ni kwamba mtu mmoja ameaga dunia hii leo kutokana na virusi vya corona na kufikisha idadi ya jumla ya watu walioaga kutokana na maradhi hayo kuwa 1665. Na mtazamaji, vile watu 147 wamepatikana na virusi hivyo na kufikisha idadi ya watu walioambukizwa kuwa 96,139, na hii ni kutokana na sampuli 3,043 zilizopimwa ndani ya saa 24. Taarifa kutoka Wizara ya Afya inaonyesha kuwa kati ya maambukizi hayo 137 ni wa Kenya, huku 10 wakiwa raia wa kigeni. Mgonjwa wa umri wa chini ana miaka mmoja, huku mwenye umri wa juu akiwa na miaka 92. Watu 138 wamepona virusi hivyo na kufikisha idadi ya jumla kuwa 77,659 ya watu waliopona kutokana na corona. 126 wamepona huku wakipokea matibabu wakiwa nyumbani, huku 12 wakiruhusiwa kwenda nyumbani kutoka hospitali tofauti. Na naibu gavana wa Nyamira Amos Nyaribo ameapishwa kuwa gavana wa pili wa kaunti ya Nyamira. Nyaribo anachukua usukani baada ya mtangulizi wake John Nyagarama kufariki Disemba tarehe 18. Shughuli ya kuapishwa kwake imefanyika katika shule ya msingi ya Nyamira siku ya Jumanne. Viongozi kadhaa walihudhuria hafla hiyo wakiwemo naibu gavana wa Kisumu Matthew Sowili, gavana wa Kisii James Ongwae, kamishna wa kaunti ya Nyamira Amos Mariba na wakilishi kadhaa wa kaunti mbalimbali. Waziri wa Ugatuzi Eugene Wamalwa, mwenyekiti wa baraza la magavana Wycliffe Oparanya pia walihudhuria hafla hiyo. As you go forward, my brother, I appeal to you that working closely where there are issues that are not clear. I've been a governor for 8 years. Just call me. We'll support each other. Nobody has a monopoly on knowledge. Even me, sometimes I call my brother Oparanya. I ask him, how do you do this? Despite the circumstances, we congratulate you and we welcome you as a member of the Council of Governors. As you are aware, the Council of Governors comprises of the governors of the 47 counties, and the main functions include promotion of visionary leadership. Tunaleta hongera kwa gavana wa pili wa Nyamira, na pia tunaleta the assurances of the national government ya kwamba tutafanya kazi naye vile tulikuwa tunafanya kazi na gavana Nyagarama. Huo urafiki and that commitment continues from today. My government will employ strategies aimed at fighting corruption so as to make Nyamira a true corrupt-free zone. We will be zero tolerance to corruption. At the moment, the wage bill of Nyamira is 60%, compared to what is allowed by the law, 35%. It's a challenge because at the moment we have broken the law. It's a challenge which will make us all leaders sit down and see how to tackle it. Na mtazamaji, mwaka 2020 ni mwaka ambao utasalia kwenye fikra za watu kwa muda mrefu, kwani ni mwaka ambao ulijawa na changamoto si haba. Wanabiashara wadogo ndio walioathirika zaidi na madhara ya janga hili la corona. Mwanahabari wetu Aziza Hashim anatujuza hali halisi kutoka eneo la Kibra. Mapema mwaka huu, dunia nzima ilikumbwa na janga la corona, na nchi ya Kenya kama nchi zingine ilibuni mikakati ya kukabiliana na kuenea kwa ugonjwa huu. Ingawa mikakati hii ilisaidia kukabiliana na janga hili, ilisababisha athari chungu nzima katika uchumi, huku wanabiashara wadogo wakiathirika zaidi, hasa katika kitongoji duni cha Kibera. Kutana naye Tina Okech, mwanabiashara na mama wa watoto wawili, akieleza hali ngumu anayopitia. Kwa upande yangu imeni affect sana kwa sababu nikipika vitu asiendi, biashara iko chini.
makastoma wako chini. Ikiwa imebakia siku chache tu kabla ya shule kufunguliwa, Tina kama wazazi wengine hajaweza kufanya matayarisho ya kutosha. Sasa vile saa hii niko na mtoto wa form 3 na vile saa hii biashara inanipeleka poa, sasa nashindwa vile nitawalipia school fee. Niko na wa form 4, niko na wa class 2. Hali ni ile ile kwa Doris Onyango anayeelezea changamoto anayopitia kama muuza mboga. Ni hata watu walikuwa wananunua, nilikuwa nauza gunia 2 hata siku moja. Sasa najaribu hata nusu gunia iishi. Ana matumaini kuwa mikosi zitaisha pindi mwaka mpya utakapowadia. Unakuja unauza wiki mzima na faida yake ni 200. Hebu imagine kama unakula, unanunua maziwa, unanunua kitu unaweza kula. Si pesa inapotea. Inapotea hata ukikopa pesa. Uende ukope pesa, uwezi rudisha. Vijana kutoka eneo la Karanja wameelezea hali mbaya wanayopitia hasa katika biashara zao toka janga la corona likite mizizi nchini. Hii mwaka kusema tu kweli mwaka imetupeleka vibaya sana. Yaani si hata mimi peke yangu, kila kijana. Yaani kuna vile maisha haiendi vile ilikuwa hizo miaka zingine. Yaani ile wakati hata ulikuwa unaweza beba hata kama 2,000, 3,000. Sasa hata huwezi fikisha hata nusu ya hiyo, unabeba hata saa nyingine 500, 600. Yaani kubaya tu sana, yaani hata tunashindwa hata saa nyingine. Hata wengine wenye wako na pikipiki za wenyewe wanafikiria kurudisha. Kuna wenye walikuwa na za loan zilichukuliwa zikaenda. Wanabiashara wadogo kutoka kwenye familia za kilala hoi wameigeukia serikali kuingilia kati ili hali yao iweze kubadilika. Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Aziza Hashim. Na aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu amesema sheria inamruhusu kugombea nafasi ya ugavana hata wakati anapokabiliwa na mashtaka ya ufujaji wa mali ya umma. Waititu akizungumza na runinga ya Ebru kwa njia ya kipekee, anayo matumaini makubwa ya kuibuka mshindi kwenye uchaguzi mdogo wa ugavana katika kaunti ya Nairobi. Ferdinand Clifford Ndungu Waititu baba yao ni mwanasiasa ambaye amepitia changamoto sihaba, lakini je, amekuwa wapi baada ya kung'atuliwa mamlakani kama gavana? Nimekuwa na amani, nikifanya biashara zangu, nikifanya tu mambo yangu ya kibinafsi. Nimekuwa na mashida ndio ya koti, lakini Mungu amenishikilia. Masaibu ya Waititu yalianza wakati alipokwenda kinyume na matarajio ya Rais Uhuru Kenyatta. Masaibu yangu ilitokana tu na vile niingia tanga saa ile ilianza. Na ikawa mimi nilikuwa rafiki wa naibu wa rais na rais mwenyewe tulikuwa marafiki. Na rais ndio baba yetu. Naibu wa rais ni mama yetu kwa Jubilee. Sababu yeye ndio deputy party leader. Sasa vile kulikuja mama mgeni ambaye ni Tinga former private, sasa ile tuliona amekuja, si tukaona baba yetu anafurushwa. Na sasa jamaa huyu amerejea katika ulingo wa kisiasa katika mji wa Nairobi kujaza pengo lililoachwa na Mike Sonko Mbuvi aliyefurushwa kama gavana. Mimi sio nikiwa hapa ati mimi ni mgeni, mimi ni mtu hapa. Na kama kuna mtu mmoja anafahamu shida za Nairobi ni baba yao. Ayaenda ikawa hata mimi ndio tutaweza fanya kazi mzuri sana na badi. Hata hivyo ujio wa Waititu unajiri wakati anapokabiliwa na mashtaka ya wizi wa fedha za umma wakati akihudumu kama gavana wa kaunti ya Kiambu. Ndio ukatazwe kusimama, lazima kwanza ufungwe zaidi ya miezi 6 na uwe umemaliza apilu zako zote umeweka kotini. Waititu anajitetea kuwa hiyo si kisingizio kufungia nje kwenye kinyang'anyiro cha ugavana. Lakini ukiwa hata na kesi kubwa namna gani kama ile ilikuwa na rais wetu na deputy president wetu, na wakakubaliwa kusimama kwa sababu ni kesi, hajahukumiwa akafungwa, na hata mimi sasa sijahukumiwa na nikafungwa. Hata Waititu na Sonko wamekuwa marafiki wachana na pete, na sasa anaomba uungwaji mkono iwapo ataidhinishwa na IEBC. Sonko ni rafiki yangu.
Sisi ni mahasula na yeye pamoja. Sisi ni watu wamesurvive hii mji kwa siku mingi hii town. Na mimi nina hakika Sonko ataniunga mkono, yeye rafiki yangu kama hata simama. Iwapo IEBC wataidhinisha Waititu, basi atamenyana na wababe wengine akiwemo Dennis Waweru wa Jubilee, Margaret Wanjiru wa UDA, Miguna wa Third Way Alliance na Philip Kisya na wengineo. Mimi ndio governor, people's governor, governor wa mwananchi. Mtu yoyote atanifikia nikiwa governor. Chama cha ODM kinapania kuwasilisha Samuel Kiaga na Beth Siyengo kwenye uchaguzi wa mchujo, ambapo mshindi atakuwa mgombea mwenza wa mgombea wa chama cha Jubilee. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba. Haya basi, kwa taarifa hiyo inahusiana na kinyang'anyiro kizima cha kiti cha ugavana kaunti ya Nairobi, basi nachukua mapumziko mafupi, lakini narejea baada ya muda usiokuwa mrefu, kwa hivyo usibanduke. Naam, karibu tena mtazamaji kwenye Mwanga wa Ebru. Na kanisa Katoliki limewasihi wa Kenya kudumisha maagizo ya Wizara ya Afya yanayonuiwa kuzuia na kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona nchini. Askofu Martin Kivuva wa Dayosisi ya Mombasa amewahimiza wa Kenya kuzingatia hatua hizi, hasa shule zitakapofunguliwa wiki ijayo. Athari ya janga la virusi vya korona zimeathiri njia za kuabudu katika dini zote ulimwenguni. Hatua zilizowekwa kuzuia kuenea kwa janga hili zimeshuhudia upungufu wa idadi ya wanaoabudu katika makanisa na misikiti kwa jumla. Kwa kuzingatia haya, Askofu Mkuu wa Kikatoliki Martin Kivuva amewataka Wakenya kuzingatia hatua hizi kwa lengo la kuzuia kuenea kwa janga hili. Ukweli ni kwamba ugonjwa huu ulivyo na ulipo, na tumeona, nimepata changamoto mimi kama askofu kwa mapadri kadha kupata ugonjwa huu. Wengine ikawa isolate them katika parokia, wengine wameishia mahospitalini, na hata tumepoteza mmoja wao kwa ugonjwa huu. So ni jambo ambalo napenda tuwatilie watu mkazo kwamba ugonjwa huu hupo. Huku akihutubia wanahabari, askofu huyo alisema kwamba janga la korona lilikuwa na athari kubwa kwa sherehe za kilitajia ulimwenguni kote, hasa katika kanisa Katoliki. Cha muhimu ni kujua, tumeelekezwa na watu wa idara ya afya kwamba tujitenge kwa kuvaa barakoa, kwa kunawa mikono, kwa kutotangamana kwa ukaribu. Haya ni mambo yanaonekana very simple msingi, lakini wengi wetu tumekwama, tumeshindwa. Alisisitiza umuhimu wa kuvaa barakoa katika maeneo ya umma ili kuepuka kuibuka tena kwa janga hili, hasa wakati wa ufunguzi wa shule ukikaribia. Ukienda mahala fulani, ndipo tapenda tuelekeze wazazi pia na walimu jambo hili liweze kutiliwa mkazo sana, hasa nyakati hizi ambapo shule zitafunguliwa, na tunaona bado kwenye magari na mabasi imekuwa vigumu. Sasa uambukizaji ni rahisi sana. Kiongozi huyu wa kidini pia alitaka serikali kushughulikia swala la mishahara ya wafanyikazi wa afya ili kuepusha mgogoro wa matibabu kupitia migomo. Let those who are supposed to do something do it. Hawahitaji kusukuma mpaka watu wazima wapige makelele barabarani. Madaktari tunaweza kuheshimu. Manasi nasikia sehemu nyingi hasa Pwani kuna sehemu fulani ambapo bado hawajaenda kazi. Sasa tunasema jamani, watu wetu wanaumia, na wakiumia sote tunaumia. Wanaoathirika, wanakosa wauguzi, na hata wauguzi wanaugua. So tunahitaji kutilia jambo hili mkazo sana. Na kwingineko, bunge la kitaifa mwaka huu limeshuhudia matukio mengi, ikiwemo kupungua kwa vikao kutokana na mkurupuko wa virusi vya korona nchini. Na mwanahabari wetu Abdiaziz Hashim ametuandalia makala ya matukio bungeni. Tazama. Of that culture of believing in propagating lies and knowing that they have been succeeding in propaganda,
Mwaka ulianza na masaibu kwa aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu baada ya bunge la seneti kubuni kamati maalum ya kuchunguza hatua ya kubanduliwa kutoka afisini kwa gavana huyo. Siasa za mirengo ya tangatanga na kieleweke ndani ya Jubilee zilishamiri katika bunge la seneti katika kikao hicho maalum kilichoitishwa kujadili madai yaliyoko kwenye hoja ya kumwondoa afisini Ferdinand Waititu baba yao. Even in this house I know a big number of you will also become governors. You will also come here and you require justice to be done to you. Wakiongozwa na kiranja wa wengi, seneta wa Murang'a Irungu Kang'ata walidai kuwa aliyekuwa kiongozi wa wengi Kipchumba Murkomen aliteua wanachama wa mrengo wa tangatanga pekee katika kamati hiyo, huku upande wa kieleweke ukikosa uwakilishi. Nao maseneta Samuel Pogisho wa Pokot Magharibi na Farhia Ali walidai Murkomen aliandaa orodha hiyo kwa lengo la kumwokoa Waititu, na hatimaye Waititu alibanduliwa kutoka kwa wadhifa wake kama gavana wa Kiambu. James Nyoro aliapishwa kama gavana wa serikali ya kaunti ya Kiambu, nafasi iliyoshikiliwa na Ferdinand Waititu aliongolewa mamlakani na seneti. Mwezi wa Februari, wingu la simanzi lilitanda nchini baada ya aliyekuwa rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya Daniel Toroitich arap Moi kuaga dunia. Moi aliaga katika hospitali ya Nairobi baada ya kuugua muda. Rais Uhuru Kenyatta aliongoza wa Kenya katika shughuli ya kutazama mwili wa hayati mzee Daniel Toroitich arap Moi katika majengo ya bunge. Today we celebrate the life of a patriot who, wherever in Kenya he found himself, he would calm fears and raise the hopes of everyone who heard him. No part of Kenya was strange to him, and nor were her citizens. Deep in his DNA, he understood and prized our culture and national character. Wakenya walimiminika na walipata fursa ya kutazama mwili wa mzee Moi katika majengo ya bunge. I, Mutahi Kagwe, having been appointed a cabinet. Kwengineko, aliyekuwa seneta wa Nyeri Mutahi Kagwe pamoja na aliyekuwa katibu katika wizara ya mazingira Betty Maina waliapishwa na kushika rasmi hatamu kama mawaziri baada ya kuadhimishwa na bunge la kitaifa. Kagwe aliingia katika wizara ya afya wakati ambapo taifa lilikuwa linakosa usingizi kufuatia tishio la maradhi ya corona, jambo ambalo limempelekea Rais Uhuru Kenyatta kumpa Kagwe amri ya kuona kuwa Wakenya watabakia salama. I said that as far as coronavirus is concerned, it is not a question of whether. It is not a question of if we are going to get a case in due course. It was a question of when. I want to inform you that the Ministry of Health has confirmed the first coronavirus case in Kenya. Mwezi Machi, Kenya ilithibitisha kisa cha kwanza cha virusi vya corona. Kisa hicho kililazimu idara mbalimbali za serikali kuchukua hatua ya kuzuilia maambukizi ya virusi hivyo. Kufuatia kisa hicho, bunge la kitaifa na lile la seneti liliandaa kikao maalum kujadili mwelekeo wa Rais Uhuru Kenyatta wa kupunguzia Wakenya ushuru. Spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi na spika wa seneti Kenneth Lusaka walisema watapunguza mishahara yao kwa 30%. The president yesterday did make some pronouncements and called on other leaders also to take a cue because this time calls for individual sacrifice and collective sacrifice. And we have consulted with my brother here, and like I said, we speak up for ourselves because we are on recess, and members of parliament and both senators and members of National Assembly are still away. And we have also agreed that we are going to take a salary cut of 30% of our salary for the next 3 months. Mwezi huu, majengo ya bunge yalisalia kuwa mahame kufuatia mkurupuko wa virusi vya corona. Bunge lililotarajiwa kuendesha kikao, lakini spika Justin Muturi alisitisha vikao hivyo katika mazingira yasiyoeleweka, huku madai yakitolewa kuwa baadhi ya wabunge wameambukizwa virusi hivyo.
Wengi wa wabunge walijawa na wasiwasi madai yalipozuka kuwa baadhi ya wabunge na maseneta waliozuru Marekani na wengine waliotangamana na mbunge mmoja kutoka pwani wameambukizwa virusi hivyo. Mwezi Mei kulishuhudiwa misukosuko katika bunge la Seneti. Kitavurugika. Huu ndio usemi ya seneta wa Narok Ledama Olekina baada ya kubanduliwa kama mwenyekiti wa kamati ya Seneti kuhusu ukaguzi wa fedha za kaunti. Kupitia barua kutoka seneta James Orengo, alimjulisha spika wa Seneti kuhusiana na mpango wa kumwondoa Ledama kwenye kamati mbili muhimu, ingawa Olekina alipuuzilia mbali hatua hiyo. Kiranja wa wengi katika bunge la Seneti Irungu Kang'ata aliwasilisha mswada wa kumwondoa Kithure Kindiki kama naibu wa spika kwenye Seneti. Mabadiliko hayo yanajiri kufuatia hatua ya kiongozi huyo kukosa kuhudhuria mkutano uliokuwa umeitishwa na Rais Uhuru Kenyatta kwenye bunge la Seneti. The Speaker, I actually kind of like what Kang'ata is doing. Because, Mr. Speaker, the country has been waiting with bated breath to know what is this big mistake the son of the Ameru has done. And Mr. Speaker, it will be wrong, Mr. Speaker, for us to rush. I don't agree with Senator Sakaja that we must rush, Mr. Speaker, and just vote. Because perhaps, Mr. Speaker, we are haunted by our conscience and the shame that comes with the things we are about to do. Mr. Speaker, allow the mover. I am of the opinion that, Mr. Speaker, allow the mover to parade his, Mr. Speaker, evidence before the public, because even though we are in these chambers, the Senate itself is on trial. My case is a fait accompli, and therefore I must be removed from office by all means whatsoever, even by unconstitutional means. Wadadisi wa kisiasa walidai kuwa huenda ni mbinu ya kuondoa viongozi ambao wanamuunga mkono naibu rais William Ruto. Kindiki atakuwa kiongozi wa tatu kuondolewa baada ya maseneta wenzake kama Kipchumba Murkomen na Susan Kihika kuondolewa kama kiongozi wa wengi na kinara wa wengi kwenye bunge la Seneti. Na hatimaye Kithure Kindiki alibanduliwa kutoka kwa wadhifa wake kama naibu spika kwenye Seneti. So the ayes have 54, the nays have 7, abstentions 0, so the ayes have it. Mwezi wa Juni, shoka la Jubilee ulizidi kushuhudiwa, na katika juhudi zinazoonekana kumpiga vita naibu rais William Ruto, Rais Uhuru Kenyatta aliwafurusha baadhi ya viongozi ambao ni wafuasi wa naibu rais William Ruto kutoka kwa nyadhifa zao katika bunge la kitaifa. Wabunge Benjamin Washiali ambaye alikuwa kiranja wa wengi na naibu wake Cecily Mbarire wote walifungishwa virago na kutimuliwa kutoka kwa nyadhifa hizo. Vile vile mbunge wa Garissa Town Aden Duale alipigwa kalamu kama kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa na nafasi yake kunyakuliwa na mbunge wa Kipipiri Amos Kimunya. And I really want to thank His Excellency the President as a party leader for proposing me to take over as the new leader of the majority party in Parliament. I've been in that position before as Deputy Leader of Government Business in the 11th Parliament, in the 10th Parliament, and I know what it means to be in the House every day. Duale ambaye alihudumu kwa miaka 8 alipokonywa wadhifa huo kutokana na madai ya kuegemea upande wa naibu rais William Ruto kinyume na matarajio ya wandani wa Rais Uhuru Kenyatta. People who are looking for a guru's head is not the Point of order, Mr. Speaker. Wengineko, wawakilishi wadi wa Kirinyaga walifikisha Seneti mswada wa kumbandua gavana Anne Waiguru kutoka kwa wadhifa wake. Kamati ya maseneta 11 iliyobuniwa kuangazia mchakato mzima wa kutimuliwa kwa gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru halikumpata na makosa yoyote. Kamati hiyo iliyokuwa inaongozwa na seneta wa Kakamega Cleophas Malala ilisema kuwa wawakilishi wa kaunti ya Kirinyaga hawakuwasilisha ushahidi wa kutosha dhidi ya Waiguru. When Governor Anne Waiguru was making closing remarks, he talked about BBI and handshake being fought because she was supporting BBI and handshake. I want to say that is one of the worst defense that I've had in this country. And I want to advise the 4 governors that their impeachment
motions are lying in their county assemblies, just shout BBI and handshake and your problems will go away. Na mtazamaji, bila shaka hiyo ni sehemu ya kwanza ya makala ya matukio bungeni mwaka 2020 na sehemu ya pili utaipokea hapo kesho. Na mtazamaji, kufikia hapo basi nachukua tena mapumziko mafupi na nitakuwa narejea na taarifa zaidi ikiwemo zile za spoti. Na mtazamaji, kufikia hapo basi sina la ziada, maana mwelekezi ananijuza kwamba kidogo muda umenipa kisogo, kwa hivyo sina budi ila kukusanya virago vyangu na kuondoka. Jina langu ni Busara Naaman na mwenzangu aliyekupa taarifa hizi kwa lugha ya ishara ni Joyce Wairimo. Lala salama mtazamaji.